Watu wame pretend. Watu wanawasimu. Hello. Hello. Unapigia kutoka wapi? Kutoka Bungoma, Mulembe. Mulembe muno? Uborandi? Ese ndu mulamu. Walilo busima? Nalile. Na ngoko? Nakalia na sikubi. Sikubi na sinyonyi? What are you talking too much? Esio sina. Mambo. Poa, na si nimekaa bila kukuonako. Unioneko na kofia? Kwa TV uonekani vizuri na kofia. Toa. Waje nitoe kofia unioneko. Haya, nimekuonako sasa. Lakini wewe ni mjanja. Yaani unajua hivyo Kiluya? Haya sema. ilikuwa tu salamu pasta, alafu kuna clip nilikuona ukilalama. Ama sio wewe? Ni mimi. Na ulikuwa unasemaje kumbe? Kuna kamtu kale kananiwekaga kwa tuvitu. Hey! Tuvitu tu gani tena? Sijui anakata. Oh, unye. Oh! Ama kama hii. Uhunye. Nataka tubonge. Tutabonga baadaye. ni hiyo. Na yeye ufanya nini hizi vitu haswa? Unaona anaokota tu vitu tu. Anauza. I think that something is definitely wrong with your modular oblong. Nanganga haka kamtu unakajua? Hapana. Can you imagine hako kamtu ni nini? Haya mjinga sana we. Kufia huko kwenye. Ujinga yako. But mi napenda kukutumia wewe. Sasa ukikataa ndatumia nani mwingine? Kwani nikizaliwa ulikuwako? Wait. What? Kwani nikizaliwa ulikuwako? Kaya batash. Ni vile tu nimekuzoea. Ulisaidia mama yangu? Ezoge. Hey, hapana. Sasa utalia. Ai! Auje! Punguza hasira pasta. Kitu kingine anafanya ni kutumie. Mafans wanasema meme sio meme bila wewe. Ni waongo. Kwa nini? Watu wame pretend. Watu wanawasimu. Manze usitukane mafans bana. Alafu, yes. Nitapanga na meme lords wengine. Wote wenye huwa wanakutumia kwa memes tukutumia za macho kwa kukutumia sana. That is wrong number. Ile ijiri ulipata ni wrong. What? Rudi nyumbani ukalime kwenye mranga ama whatever. Yesu! Thunder fire you there. Kwa hivyo utaki sadaka zetu? Tunaona sijaitisha sadaka yenyu. Na mkinisubua sitachukua. You lie, Mr. Albert. Mimi si maskini. Then please, pastor, allow us be using you. Cause we ndo tunapenda sana. I have no problem. Thanks sana nganga kutupea ruhusa. Alafu ule fana na watch hii video. Unamuambiaje after amemaliza kuwatch? Una subscribe. Thank you.